Wakaokolewe. E Baba wa mbinguni, Mungu wetu na mfalme wetu, asante kwa kuwa unatupenda. Asante kwa kuwa unakwenda kutana na watu wako asubuhi ya leo. Tuponye kwa namna ya pekee. Tusamehe dhambi zetu, tutakase na damu yako iliyomwagika msalabani. Maana wokovu wetu unapatikana kwako. Ndivyo tunavyoomba na kushukuru ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana sifiwe. Lifuatalo ni somo la zaka na sadaka. Ikiwa leo ni tarehe 6 mwaka 2021. Kichwa cha somo kinachosema Petro alipomtanguliza Mungu. Petro alipomtanguliza Mungu. Mchanganua sadaka ni kama ifuatavyo: field au conference 20%, budget ya kanisa 42%, conference school 20%, division 5%, union 5%, taasisi za field au conference 2%, vyombo vya habari 6%. Nasema kumtanguliza Mungu linaweza kuwa jambo gumu. Je, tunaweza kujifunza nini kutoka kwa Petro ambacho kitatusaidia kumtanguliza Mungu katika maisha yetu leo? Petro alikuwa mmoja wa wanafunzi wa zamani zaidi aliyowaita Yesu. Alikuwa mwenye kunuia na wa kuaminika. Katika usiku wenye dhoruba, Yesu alionekana kama mzuka akitembea juu ya maji. Petro alikuwa wa kwanza kueleza shauku ya kuwa na Yesu. Hata kama ingemlazimu kuruka kutoka kwenye mashua na kutembea juu ya maji kwenda kwa Yesu. Kumweka Mungu kuwa wa kwanza kulionekana kuwa rahisi kwa Petro hadi alipokaribia kuzama. Mara tu baada ya kutembea juu ya maji, Petro aliona shaka. Wakati Petro alipoanza kuzamishwa na maji yenye dhoruba, lazima alihisi aibu ya kutofaulu hadharani. Alikuwa ameomba kuja kwa Yesu na wanafunzi wote sasa waliweza kuona kuwa ameshindwa. Kumtanguliza Mungu katika kushindwa kwetu sio rahisi. Lakini Petro alifanya hivyo, alipiga kelele kuomba msaada na Yesu akamuokoa. Kisa hiki kinajirudia wakati Yesu anapokamatwa na kusulubiwa. Petro alikuwa ameahidi kuwa karibu na Yesu, haidhuru iweje, lakini Yesu alimuonya juu ya usaliti wake usiku huo huo. Petro kuwa na hofu. Alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Hii ni wazi kutokana na shambulio la Petro huko Gethsemane. Licha ya askari waliowazunguka, Petro anajaribu kuua mtu. Cha kufurahisha ni kwamba alikuwa mvuvi na sio askari. Alikosea shabaha na kushia kukata sikio la mtu badala yake. Kile ambacho Yesu alifanya baada ya hapo kilimchanganya. Yesu alimponya mtu huyo na akasema hakuhitaji ulinzi. Hiyo inaweza kumaanisha nini? Petro alikuwa tayari kwa vita na Yesu alimkemea kwa hilo. Alimfuata Yesu kwa mbali na kukana kumjua mara tatu siku huo kama Yesu alivyotabiri. Wakati huo huo, Yohana alikaa karibu na Yesu wakati wote wa kutisha kwa kesi ya Yesu na kusulubiwa. Petro alikuwa ameshindwa tena. Inawezekanaje kufanya chochote cha maana baada ya hapo? Kumtanguliza Mungu katikati ya kushindwa kwetu, kuchanganyikiwa na aibu zetu ni jambo lisilowezekana. Ni kwa njia ya nguvu ya Mungu tu tunaweza kukubali msamaha wa Mungu na kuanza tena. Baadaye Petro alikuwa kiongozi bora, kwani Yesu alimwamini tena na tena. Labda umekuwa sio mwaminifu kwa zaka yako na sadaka hapo nyuma, au umeshindwa. Kumtanguliza Mungu kunamaanisha kuomba na kukubali msamaha wa Mungu leo na kuanza tena kumtumaini yeye kwa fedha zako. Wito. Petro alimtanguliza Mungu. Mfano wake unatufundisha kufanya vivyo hivyo. Wakati mashemasi wanapokusanya zaka na sadaka, tunapewa changamoto ya kumtanguliza Mungu katika maisha yetu. Ombi. Baba yetu wa mbinguni, tusaidie kukutafuta wewe na ufalme wako kwanza. Tafadhali pokee ibada yetu asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu tunaomba amina. Sasa tutafunga macho kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu, sasa tunaenda katika ibada ya matoleo. Kuwa pamoja nasi zaidi sana. Mioyo yetu tunaweka kwako. Tunapenda kutoa. Baba, ebu yote yakapate kibali machoni pako zaidi sana. Tunaomba Baba ukapate kuwepo katika ibada yetu siku ya leo. Ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba kushukuru. Amina.
Haya, tunayomba kwaya ya kanisa, tafadhali tupatie wimbo. Alafu wimbo wetu wa kumkaribisha mhubiri utakuwa ndio huo wimbo namba 169. Na wakati wa kutoka nje kwaya itatuletea tena wimbo. Wimbo huu tutauimba mala kwa mala kwa sababu inaendana kabisa na somo letu la muda wa wiki nzima. Ukisha uelewa huo wimbo vizuri na somo litakuwa rahisi kulielewa kwa sababu tunaongelea ujumbe wa malaika watatu, Yesu kurudi. Kwa hiyo karibuni. Baada ya kwaya, tafadhali tafika hapa tena kuwatambulisha jambo jingine dogo kuhusu mgeni wetu. See one.
Jamani semeni amina. Semeni amina kubwa kwa kwaya. Mungu awabariki sana kwaya kanisa kwa kazi nzuri, wimbo mzuri, sura nzuri, mapozi mazuri, nguo nzuri, walembo wazuri na shehe mmoja. Mungu awabariki sana. Naomba kuwatambulisha waliohudumu na watakao hudumu katika huduma ya leo. Kwanza tumeanza na mashemasi wetu, tafadhali simameni mpunge mkono. Shemasi. Amina, Mungu awabariki sana. Lakini pia kwaya yetu imetuhudumia vizuri sana. Hebu simameni mpunge mkono. Mungu awabariki sana. Ile praise team tafadhali, hebu simameni pia mpunge mkono kwa kazi nzuri mlioifanya praise team. Wameenda kujipanga kuleta vitu vizuri zaidi. Mtaendelea kuwaona. Lakini Ismail Gadi, katibu wa huduma wa kanisa letu, ameletea fungu na ombi. Tafadhali nyosha mkono pale wasalimie watu wa Mungu. Na John Silas, mkaguzi wetu wa kanisa, ametuletea somo la sadaka. Mimi naitwa Stafford Manyama Busumbiro Mjungu Kasori. Nitakuwa mwenyekiti nitakayehudumu kwa siku ya leo, na atakayetuletea kuhubiri neno takatifu mgeni wetu rasmi kwa siku ya leo anaitwa Alhaj Yohana Mgonja. Alhaj Yohana Mgonja. Sasa watu watashangaa Alhaj, kwa sababu huyu amebobea katika masuala ya Adventist Muslim relationship. Amebobea sana, anaijua sana Biblia, anaijua kweli kweli Kurani tukufu. Ni mbobezi kweli kweli. Amekwenda kuhiji mara mbili. Amekwenda umla mara kadhaa, mara nyingi tu. Ile umla ni huduma takatifu kwa wenzetu wa Ijumaa, ya kwenda kushuhudia matendo na kazi walizofanya watume wengi huko Warabuni. Yeye ni baba wa familia na anatoka katika kanisa la Yerusalemu. Ni mjukuu wa Kijichi. Kanisa hili ni mjukuu wa Kijichi, lakini ni mtoto wa Mbagara Kuu. Kwa hiyo wako kule karibu na yale majengo ya NSSF. Kama unaenda Kigamboni, barabara nzuri siku hizi tumechongewa pale. Ukienda pale kuna kanisa linaloitwa Yerusalemu, hapo ndipo anapotoka. Tutakuwa naye. Tutakuwa naye kwa muda wa wiki tatu. Kabla ya hili hubiri kubwa linalokuja kwa njia ya mtandao, yeye atasimama. Unajua kuna mambo mengi sana hatujui kuhusu ukweli wa Biblia na kuhusu ukweli wa Kurani kuhusu Yesu Kristo. Huyu bwana amebobea. Kama una swali, kama una haja, kama una jambo la kujifunza kutoka kwake, usikose katika wiki hizi tatu. Lakini usije peke yako, njoo na mtu mwingine. Kuna mambo makubwa. Hata hawa Waislamu wana kiu ya kujua Biblia inasema nini kuhusu wokovu wetu
na inafananaje na kulaani yao. Biblia yetu inasema nini kuhusu Yesu na inasema nini na kulaani yao inasema nini kuhusu Yesu. Lakini Kurani inasema nini kuhusu Yesu na Biblia imekaa kimya kuhusu Muhammad. Biblia Kurani inasema kitu gani kuhusu Muhammad lakini Biblia imekaa kimya kuhusu Muhammad. Jamani, mafundisho ni mazuri, mazuri, mazuri sana, usikose. Sasa mgeni wetu alipokuja hapa akawa anaangalia kanisa letu akauliza, "Hivi mnajenga bado? Mnajenga bado mnajenga? Mmeona mabati yanafanana?" Alafu mimi nikachungulia hapo nikaona nikasema afadhali nikujibu mbele ya wakili ya wenye kanisa. Kwa hiyo nataka nimjibu mbele ya watu wa kanisa. Mbele ya watu wa kanisa lao. Kanisa hili lilikamilika tulivyoliweka wakifu likawa kanisa bora conference. Walikuja hata kuchukua picha na kuweka kwenye kalenda za conference. Likiwa kanisa bora. Lakini kuna makanisa sasa yamejengwa baada ya hili changamoto ya hili yamejengwa makanisa bora kuliko ya kwetu. Na la kwetu sasa linafifia, linaanza kufa, rangi zimeharibika na mabati yameisha. Ni changamoto za safari ya kumaliza kazi ya Bwana. Alafu sikumuonyesha tu mabati yalipo, lakini tuna mabati yetu pale chini. Alikuwa anaweza mbona viraka viraka, nikamwambia kuna mabati yetu yako pale chini. Yamekuja kutoka aluminium yale mazuri kabisa yapo pale, na washiriki wengine labda hata walikuwa hawajajua kama tuna hayo mabati yetu pale. Yapo pale ya kutosha kumalizia kazi hii. Sikutaka kumwambia kwamba tuna changamoto ya kuimaliza hii kazi. Lakini ukweli ni kwamba tuna changamoto sio kama kanisa, bali tuna changamoto na mtu wa kuwezeka. Ana changamoto zake zimetuathiri sana mpaka sasa tumeshindwa kumaliza kufanya hiyo kazi, lakini tunaamini kwa jinsi tunavyokwenda naye hii changamoto yake tutaimaliza. Wale ni wafanyabiashara. Ni wafanyabiashara, changamoto yake ikishakamilika hili kanisa litasimama katika upya wake, ili tuanze kupanga mipango ya kubipaka rangi lirudi katika ubora wake kwa kawaida. Kuna mshiriki wetu mmoja tutamsimamisha wakati tunamalizia hii kinachotaka kusema. Ametupatia viti 25 kwa ajili ya huduma kwa watoto, tuseme amena. Amejitoa, ametoa pesa zake kusaidia kazi ya Bwana. Viti 25 baada ya kuona haja ya watoto wetu wanaokaa chini akaona itoe. Hatujaanza kuvitumia, havijawekwa wakifu. Tunatafuta nafasi ya mchungaji wetu, akiipata nafasi hiyo atakuja kuviweka wakifu ili tuanze kuvitumia rasmi. Basi baada ya mambo hayo machache, niombe tu observe leo ratiba yetu ya mchana. Tutakuwa pia pamoja na kwaya maandalizi yao kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha kule, lakini tutakuwa na mafunzo kwa wale wanao hubiri katika kanisa. Kila mtu hapa anastahili kuwa mhubiri. Hayo mafundisho leo tutakuwa na bahati. Tuna mchangaji hapa. Tuna Alihaji hapa. Tuna mchungaji Lumbe hapa atakuepo. Usikose. Ufundisho ni vitu gani vya kujifunza unapokuwa mhubiri? Kanisa letu linataka ufanye kitu gani? Njia, methods za kuleta watu kiroho. Unajua dini ni tofauti na siasa. Watatueleza vizuri jinsi ya kujifunza. Hata watoto wadogo mtakuwa wahubiri. Anayeweza kwa nafasi yake tusikose kipindi hicho saa 10 mpaka saa 11. Mungu wabariki sana. Mungu wabariki sana. Tunaomba watu wa praise team waje wamuingize mhubiri wetu. Asanteni sana. Mungu wabariki.
Basi kwa nafasi nyingine tena tutasimama kwa kuimba wimbo huo kwa ajili ya kumkaribisha mnenaji mkuu. Karibuni. Naomba ile mic nyingine tafadhali. Kama kuna mtu ameondoka nayo. Naomba ile mic ya pili.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Tumsifu Yesu Kristo. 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 Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma nahamaduhu wa stamiluhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa malina rabbana ishraha li sudri wa yasili li amri wa qululu hatta kaf kauli. Inna rabbakum lahul ladhi khalaqa samawati wal ardha wa ma bainahuma fi sittati ayami thumma stawa ala al'arsh. Lughush layli wa nahara wajala maasha hatta mustakaran. Amma baada dhalika. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu huwa alladhi khalaqa samawati wal ardhi. Mungu aliyeumba kila kitu kwa uwezo wake, la haula wala quwwata illa billahi, na hapana mwingine mwenye kupokea sifa isipokuwa yeye. Nipende tena kuungana nanyi katika ibada tukufu ya leo, ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia hata kaalika watu wote akisema udu ila sabilillahi wal hikmat wal mawaidhati ila rabbika, waite watu wote katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mawazo mema, kwa njia haki, ili wamjue Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watukufu waja Mwenyezi Mungu, watukufu wa Kristo, ama na wale ambao hawajabahatika kupata neema ya kuitwa wafuasi wa Kristo. Sote tumealikwa katika wito wa Mwenyezi Mungu, ili ya kwamba tunapoisikia sauti tujue ya kwamba Yesu Kristo kuja ni hakika. Kwa nini tunautangazia ulimwengu ya kwamba Yesu Kristo? Ni kwa sababu vitabu vya Biblia na Qur'ani vimeshehena maneno ya kwamba mtamuona akirudi jinsi mlivyomshuhudia akienda. Na hivi dalili zinaonyesha ya kwamba Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo anarudi. Anarudi kwa namna gani? Pale tu ambapo tutakapotimiza andiko katika Mathayo 28 mstari wa 18 na 19, maandiko yanasema Yesu akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Maneno haya Yesu aliyatamka alipokuwa katika hatua za mwisho, anafunga historia ya ulimwengu, amemaliza kazi, anahitaji kwenda mbinguni. Hapo ndipo alitengeneza utume wa kila mtu, fikulu nasi, kila mwanadamu akafanye kazi ahakikishe ya kwamba anatangaza ujio wa Yesu mara ya pili. Hatuwezi kuthibitisha kurudi kwa Yesu ikiwa mimi na wewe hatutoka tukawafanya mataifa kuwa wanafunzi. Maandiko ya Yesu hayasemi enendeni kwa kanisa la Wasabato mkawaambie habari kwamba Yesu Kristo anakuja kisha mwabatize Wasabato, hasha. Bali maandiko yanasema Yesu akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote, bimana Waarabu, Warumi, Wareno, Wabudha, na watu wote wenye mwili wakatambua ya kwamba wanapaswa kuwa wanafunzi wa Yesu, maana ni hakika Kristo anarudi. Na ndio maana wimbo wetu mkuu unasema Yesu anarudi upesi. Sasa ni nani anayemchelewesha Yesu? Ni mimi na wewe. Ni nani atamharakisha Yesu arudi upesi? Ni mimi na wewe. Vitabu vimesema, maandiko ya radio, TV na machapisho yanaweka wazi ni hakika Kristo anakuja. Lakini nani last signatory, anaye saini wa mwisho? Ni mimi na wewe tunaothibitisha kwamba Yesu achelewe ama Yesu awahi kurudi. Itathibitika tu pale ambapo kila mmoja wetu atatambua wajibu wake. Wakati mwingine tumefikiri ni kazi ya wachungaji,
kazi ya wazee wa kanisa, kazi ya wainjilisi, kazi ya mashemasi. Hivyo Biblia ilivyosema, maandiko yanasema mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu. Na hili ni ombi langu na ombi lako, ya kwamba katika mkutano mkubwa, mkutano wa majuma matatu, wewe ukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu. Mimi nikawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu. Nani ajuae, ndani ya wiki tatu, amini ya kwamba Yesu anakuja. Anaweza asije physically, lakini aje roho kwa utimilivu ya yale ambayo aliahidi. Nani ajuae? Zamu yako imefika, zamu yangu imefika. Ni ya majuma tatu tuwafanye wawe wanafunzi wa Yesu. Linaweza likawa ni swali kwako, tunawezaje kuwafanya wanafunzi wa Yesu watu ambao hatuzungumzi lugha moja, watu ambao hatuabudu pamoja, watu ambao hatutembei pamoja? Nataka nikuambie, Yesu anaporudi kila jambo linawezekana. Yesu anaporudi kila jambo linawezekana. Wale wanafunzi wa Yesu walipokutana pamoja, wakaomba kwa pamoja, walishukiwa na Roho Mtakatifu, wote wakazungumza, kila mmoja akasikia kwa lugha yake, wote wakabarikiwa, wote wakatambua ujio wa Roho Mtakatifu ndani yao. Haijalishi wao wanaongea Kiarabu, haijalishi wengine wanaongea Kirumi, haijalishi wengine wanaongea Kihindi, haijalishi wengine wanaongea Kiebrania, haijalishi sisi tunaongea lugha gani, wawe wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nina imani katika majuma matatu hakika Yesu atainuliwa na sote tutakuwa wanafunzi wake. Somo letu la leo lina kichwa kinasema, je, tuko tayari? Somo litakuwa la muda mfupi sana. Sasa hivi ni saa 6:07. Je, tuko tayari? Wimbo wetu unasema anakuja upesi. Yesu anapokuja, anakuja na mwaliko, anakuja na parapanda na malaika kuchukua kanisa lake, kuchukua walioko tayari, kuchukua waliomsubiri, kuchukua waliomaliza kazi, kuchukua waliotii utume wake. Swali, je, uko tayari kuchukuliwa? Je, uko tayari kwenda naye? Umekizi vigezo vya kuchukua na Yesu? Maana moja ya kigezo anasema, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu. Nashukuru sana waimbaji, wakati wote wako tayari. Na ni kazi moja ambayo mimi ninaipenda sana, kwa sababu dhambi itakapokoma duniani hakutakuwa na kuhubiri huko mbinguni, lakini mbinguni tutaenda kuimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Kwa hiyo waimbaji watakuwa wako kazini wakati wote. Mungu awabariki sana. Yaani wako zamu saa zote, wao wako kazini. Mbinguni wako zamu, duniani wako zamu. Natamani kuimba, lakini bahati mbaya ninaimba sauti ya 9 na duniani haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, somo letu linasema, je, uko tayari? Habari ya kuja kwa Yesu, ili ya kwamba sote tumeitwa. Lakini je, wito tulioitiwa tuko tayari? Ninapenda tufungue Biblia zetu, tuangalie somo letu ambalo limejengwa katika Injili ya Marko. Kwa muda mfupi, kwa dakika chache, tujijue, je, tuko tayari? Tumejiandaa? Tuombe. Maulana Rabbi huwa alladhi khalaqa samawati wal ardha وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش أشكرك بنا جده هو الذي خلق الإنسان بسره وأشكر في هذا جدانا أن يوم سبت الحمد لله في كل ناس في كل عباده في كل ناس لأن الله يقول طالب العلم فريضة لكل نفس الحمد لله ربي من يسمعون لنكشكرك سبب أمتبتي عبادة جيمة أمتبتي واتو وناك وعبودو
Hebu tufinyange ututengeneze, tufanane na ujio wako, maana tuko tayari kukutii. Katika jina la Yesu, amen. Tunapoangalia Biblia zetu katika kitabu cha Marko, Marko sura ile ya kumi, mstari ule wa 46, msomaji tutakwenda pale mpaka 51, kisha tutafunga Biblia. Msomaji? Imeandikwa katika Marko 10:46 mpaka 51, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake. Huyu ni Yesu Kristo akafuchuka akafika Yeriko akiwa na wanafunzi wake, na mkutano mkubwa. Mkutano mkubwa sana. Mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaje kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. 47, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Fungu la 49, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Fungu la 50, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. 51, Yesu akamjibu, akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Funga Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatupa kisa cha Yesu alipokuwa hapa duniani. Unajua leo tunajifunza habari za Yesu alipoondoka duniani na atakaporudi. Yesu alikuwa duniani, alikuwa na wanafunzi wake. Akapita mahali ambapo watu wengi walikusanyika wakisikia habari zake, wakiwa na shauku ya kumuona, wakimtafuta kwa bidii, wakimsubiri kwa namna ya pekee huyo Yesu Mnazareti, Yesu mwana wa Daudi, Yesu anayeokoa, Yesu anayetembea juu ya bahari, Yesu anayepambana na mapepo, Yesu ambaye hata nguvu za bahari, pepo za bahari zinatii, zinamtii. Ni Yesu wa namna gani? Wakati wakiwa wamemsubiri, ndipo kipofu ambaye hajapata kuona, yeye naye akasikia habari za huyu Yesu. Yeye naye akapata habari ya kwamba huyo anayeokoa, huyo anayeponya, huyo Yesu anakuja. Nataka nikuambie habari ya kipofu sio habari ya mchezo. Wale wanaofika kule mjini pale posta wanaona jinsi ambavyo watu wale wanapata shida. Baskeli, pikipiki, watu wanawagonga, wakati mwingine wanawakanyaga kanyaga na nini? Vurugu zote kwa sababu hawaoni. Wanatembelea roadside, hawajui. Na watu wengi walipomuona kipofu Bartimayo, wengi wakamkemea, wengi wakamzuia, maana ni wa Bwana mkubwa anapita, huyo asije akavuruga mkutano, akavuruga taratibu za mheshimiwa. Lakini kipofu Bartimayo alikuwa tayari. Alikuwa tayari kuonana na Yesu, iwe ni kwa kusukumwa, iwe ni kwa kuzuiwa, iwe ni kwa kukemewa, kwa namna alijisacrifice, alijitoa mhanga, mimi niko tayari. Biblia inaeleza kisa hiki ya kwamba alipokuwa anapita na wanafunzi wake, wakati nderemo, vifijo, vikelele zinalia, Yesu anapita, ndipo kipofu alijitoa mhanga akasema, hata kama nichukuliwe hatua za kanizamu kwa sababu mimi sioni, hakuna shida. Kipofu akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Wengi wakamkemea, wengi wakamzuia, wengi wakakasirika, kwa nini kipofu atafia mkutano mkubwa na nini? Yesu alipoisikia sauti yake, Yesu akasimama. Yesu akawaambia, mwiteni.
Wale walio kwa wanamzuia wakamuita. Wakamwambia jipe moyo anakuita. Jipe moyo anakuita. Yawezekana umekuwa ukizuiliwa. Umezuiliwa na magonjwa. Umezuiliwa na hofu. Umezuiliwa na corona. Umezuiliwa na umasikini. Umezuiliwa na mambo mengi. Jipe moyo, Yesu anakuita. Haleluya. Yawezekana umezuiliwa na kukosa kazi. Umezuiliwa na mambo mengi katika maisha. Kuna mambo familia kuzuia, jamii na kuzuia, watumishi na kuzuia. Jipe moyo, Yesu anakuita. Lakini je, umekuwa ukiteseka? Umekuwa kipofu kwa muda mrefu? Umekuwa kipofu wa maandiko? Umekuwa kipofu kumuona Yesu? Yesu anapita mahali humuoni. Humuoni kwa sababu unahuzunika, unateseka, unaumia. Umekuwa ni mtu wa kusongwa vidole. Umekuwa ni mtu wa shida. Umekuwa ni mtu wa kuzunika. Unahitaji mabadiliko. Unahitaji afya. Unahitaji pesa. Unahitaji maisha. Ujipe moyo, Yesu anakuita. Jipe moyo, Yesu anakuita. Biblia inaeleza kisa hiki ya kwamba yule kipofu alipoisikia sauti wakamtia moyo, wakamwambia anakuita, akararua mavazi yake, akatupa pembeni, akamwendea Yesu. Haleluya. Unajua wengi tumeitwa na Yesu, lakini wengi tunaenda tukiwa tumekumbatia mavazi yetu. Tuna mavazi ya kiburi, tuna mavazi ya uchoyo, tuna mavazi ya uhasira, tuna mavazi ya usengenyaji, tuna mavazi ya kuchelewa kanisani, tuna mavazi ya wizi wa zaka na sadaka, tuna mavazi mbalimbali ambayo tumeyang'ang'ania. Yesu anatuita. Yesu anaita jinsi tulivyo, anatuhitaji, lakini tumeng'ang'ania mavazi tulio nayo. Je, uko tayari kumpokea Yesu leo? Uko tayari kuacha vazi lako? Maana Kristo analo vazi bora. Anataja kuvike vazi. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 15 mstari ule wa 11 tunasoma kisa cha mwana mpotevu aliyekuwa ametapanya mali, akatapanya kila kitu, akaenda akafikia hatua ya kula na nguruwe. Lakini alipowaza moyoni ya kwamba nastahili kurudi nyumbani, sitahili kuwa mtu angalau nikae kama mtumishi pale nyumbani. Aliporudi nyumbani, baba akasema, leteni vazi lililo bora mvikeni, mvike kidoleni, leteni mama aliyenona mkamchinje, maana mtoto aliyekuwa amekufa amefufuka, aliyekuwa amepotea amepatikana tena. Tupo katika dunia ya dhambi, dunia iliyopotea, dunia iliyostahili kuangamia, dunia ambayo haikuwa na nafasi tena. Lakini Yesu anakuja, anapita, anapita ndani ya moyo wako, anapita ndani ya moyo wangu. Yesu anapita katika Yeriko yako, anahitaji urarue vazi lako, tabia yako, utu wako wa tabia za dunia hii. Rarua tupa zote, ruka muendee Yesu, maana yeye analo vazi, anahitaji kukubadilishia vazi. Vazi lako likoje? Kristo anapita kwako, anapita kwenye kwaya, anapita kanisani, anapita kwenye huduma, anapita ofisini kwako, kule kazini kwako unakofanyia kazi kila siku. Yesu anapita. Yesu anasema moyo, jipe moyo. Lakini wakati umeitwa, uko tayari? Je, vazi lako likoje? Je, uko tayari kwenda na Yesu? Uko tayari kumpokea Yesu? Mchana akapita vazi yetu, ili kama hayastahili, ili tuondokane na huu upofu, Yesu akatuvike vazi lililo bora. Yule kipofu alipomwendea Yesu, aligundua ana vazi lisilostahili kwa Yesu. Aligundua ana vazi ambalo halifai kwenda nalo miguuni kwa Yesu. Alipotambua hilo, alirarua vazi lake. Unaweza ukasema, je, hivi kanisani turarue makoti? Je, turarue magauni? Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 19 mstari ule wa 7 na 8, anasema na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu, kwa kuwa arusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari,
naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo, kwa maana kitani hiyo ni matendo ya takatifu. Kwa maneno mengine tunasema bibi harusi amepewa kuvikwa nguo nzuri ing'arayo, na nguo hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Yesu anapopita katika moyo wangu, Yesu anapopita katika yako, lazima tuvae matendo ya haki ya watakatifu, ili Yesu atutoe upofu tulio nao, Yesu atutoe shida tulizo nazo, Yesu atutoe magonjwa tulio nayo, maana yuko tayari. Yesu Kristo ni hakika anakuja. Ni hakika anakuja. Katika majuma matatu haya tutawatangazia ulimwengu ya kwamba sisi tuliokuwa vipofu hako hapo mwanzo, sisi ambao tumepofushwa na dhambi, sisi ambao tumepofushwa na dunia, sisi ambao kwa miaka, hakika Yesu anakuja kumvika kila mmoja vazi lililo bora, na tukubali kurarua mavazi. Nataka nikuambie vazi halivaliwi juu ya vazi. Hello. Vazi halivaliwi juu ya vazi. Siku zinazokuja katika majuma haya matatu tutajifunza katika Biblia na Qur'an jinsi ambavyo giza na mwanga havifungamani pamoja. Jinsi ambayo tabia njema haiwezi ikavaa juu ya tabia mbaya. Jinsi ambayo huwezi ukavaa utakatifu juu ya unyama na ufedhuli, na dhambi haiwezi kufunikwa na utakatifu. Ni lazima dhambi iondoke, ndipo Yesu akuvike vazi lililo bora, ndipo ukutane na Yesu, ndipo akupatie dawa ya moyo, upofu uishe, upate kuona tena. Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Swali hilo tunaulizwa kila mtu, na kila siku tunamuita Yesu, Yesu unarudi lini? Yesu utuokoe. Tumechoka na dunia, tumechoka na dunia hii. Lakini je, umekizi vigezo? Je, umetimiza ahadi? Maana ahadi ya Yesu inasema, kawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Natazama ndipo nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Tunaimba, usinipite Mwokozi. Nimekuwa nikiomba usiku na mchana. Mimi nikiomba hata mapepo hayashtuki, hayatoki. Umewafanya kuwa wanafunzi Yesu. Ni wangapi wamebatizwa kwa ajili yako? Ni wangapi umewafundisha kuyashika yote ili Yesu naye atimize yote kwako? Fanya agano na Mungu wako. Fanya agano na Kristo leo. Vua vazi lako. Yesu anahitaji kukuvika vazi la haki. Akafungue miguu yako upeleke injili. Akafungue mikono yako ukatoe sadaka. Akafungue kinywa chako ukahubiri kweli na watu waokolewe. Mungu na akubariki. Mungu na tufanye tuwe na vazi bora, ili tukawalete wengine kwa Kristo. Wa hadha, salamu alaikum wa billahi tawfiki wa hafu minkum, jazakallahu alaikum wa billahi wa tawfiki. Mungu awabariki. Basi baada ya somo fupi niwaalike tupate dua. Simame tupate kuomba. Rafiki yetu na mwokozi wetu Yesu Kristo, unayeishi na kutawala milele, jina lako litukuzwe. Tumeona ahadi yako ni kuwaita wote, na wewe ulisema nikiinuliwa nitawavuta wote kwangu. Yesu, tumeamua kukuinua kuanzia leo, majuma matatu yajayo, na hata ukamilifu wa dahari. Ninakusihi ukatuvue mavazi yetu na tabia zetu za kila siku, ukatuvike vazi la haki, ukatuvike miguu ya utayari, kila mmoja awe tayari kuutangazia ulimwengu ya kwamba hakika Kristo unarudi. Na baada ya hapo usitupite Mwokozi, tuandalie makao mema katika ufalme wa mbinguni. Maana ni ahadi yako ya kwamba tutakapofanya hivyo utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Tenda kwa ajili ya utukufu wako, maana tumeomba na kuamini katika pendo lako Yesu. Amen.
chewewe.